Maajabu katika hii dunia hajawahi kuisha hata kidogo, na leo tutaenda kuangalia moja kati ya maajabu yaliyowahi kutokea hapa duniani. Anaitwa Edward Modek. Huyu aliishi kwenye karne ya 19 nchini Uingereza. Edward Modek alizaliwa na sura mbili, ingine ikiwa kisogoni, ingawa ilikuwa ni ndogo zaidi. Japokuwa sura ya pili ilikuwa haifanyi kazi, lakini kuna muda ilikuwa ikionyesha viishara fulani. Kwa mfano, Edward Modek alipokuwa akilia, sura hiyo ilikuwa ikiwa katika hali ya huzuni, na alipokuwa akicheka, sura hiyo ilikuwa ikionyesha tabasamu. Katika historia ya vitabu mbalimbali vinaeleza, Edward Modek aliweza kujiua yeye mwenyewe kwa sababu hakupenda muonekano wake ambao ulikuwa ukiogopesha sana kwa baadhi ya watu na hata yeye. Naitwa Nasibu, usisahau kusubscribe. Remind me.